Maana siku ya leo ninaona ilikuwa ni ndoto. Kwa muibaji wetu ilikuwa ni ndoto. Na hata kama amemwagiwa mafuta ameambiwa ya kwamba ni kuanza ameanza safari. Mimi nahurumia wana wa Israeli walioambiwa waende pande yenye ilikuwa na maji na haikukuwa na njia. Kwa hivyo inawezekana ameenda njia pande yenye haina njia, lakini Mungu ataprovide. Ameambiwa maneno mazuri asiogope. Hata sisi tungeogopa hatungefika. Kwetu ni Kitale. Tulijuana na yeye wakati alikuja. DJ kidogo. Tulijuana na yeye wakati alikuja kwa my homecoming. Nilishinda kikombe ya Trans Nzoia Artist of the Year. Najua hata nyinyi mlinipigia kura zenu na akakuja. Kwa hivyo Mungu amani awabariki sana. Otherwise ni hivyo iko na muna hiyo iroto ili atuarotete. Munaweza amuka tuimbe kidogo ama uimbe hata upiga makofi na mnaipiga makofi. Piga, piga, piga. Piga na muna hiyo. Na waibaji wenzangu wakuje. Yeah.
Susan Cairo. Tunataka kupea mwimbaji wetu Susan Cairo wasikae chini. Susan Cairo apewe mic. Dada Horelio, bwana asifiwe. Ni Susan Cairo kutoka Kitale. Tumekuja kwa ajili ya Helen, maana amekuwa mmoja wetu. Safari ya mtu mmoja inaenda wangu wa giza. Mkiingia YouTube tafuta Susan Cairo, tunawaomba kwa heshima. Nega kena. Na bwana tawabariki. Wa mwibaji wetu anaitwa Chege Ben. Chege Ben na wapea kidogo kidogo hivyo. Tunaendelea kwa sababu tuko hapa kwa sababu ya kusupport dada yetu Helen. Kwa hivyo msione kama na wakati hamwezi pewa nafasi mwibe wote mpaka wimbo uishe. Na najua mtatembelea hai madhabahu mara nyingine utapewa nafasi uimbe wimbo mpaka uishe. Lakini kwa sababu tumekuja kusupport Helen, naongea hivyo nikigoza hiyo wimbo. Chege Ben, all the way from Bungoma. You made your Bungoma. Goka goko. Haya, tuende piga makofi mazuri. Bora no hiyo kuwa. Nashanga wenye wanaiba kama wamekeku. Jameni hamuna utamu wa wimbo. Na hii dalele ya Kenya leo. Mokori gipi ni ya Kenya. Hatuwezi tukamsifu Mungu wetu kama tumekaa chini. Anesi kama wewe unakunywa chai. Atupe sauti tafadhali. Oro ili ashigurane. Yoga shio hakudano Yumiwe muta hivyo wakua Mungi tereli wakua Lira mine kanetio Kono nilirita muno Dukari na nini Ona Ona nilirita muno Kiara wakua Kono nilirita waka Nia aki nyete akorigi tendo karira ringi tendo karira ringi nemoki nya aki bora rohe uwo tendo karira ringi eto bora rohe namoto he dauti to he dauti tu pesa uti apota manali niwe ule agama Fatalite, ona liria kuigwa nede ukandume
waku ni areketi ya kukinya na tole hede kio kanira ni arekuwa na ni ya kukorigita mora rohebu hallelujah mora makofi mazuri tuwape waibaji wetu makofi mazuri na wale tumepa nafasi ya wimbo naomba wanipe mchango wao Karongo Waitito Susan kutoka Kitale na Chege Ben kwa sababu najua waibaji wanakujanga wanaiba na wanasupport muibaji wao ama tile idhero hawana mzaha hawa wakisema wamesema namba naomba nipewe namba ya Mpesa mwenye yako na pesa kwa Mpesa anaweza weka wapi huu ni Susan Kailo all the way from Kiogani Kitale ameleta mchango wake wa shilingi 1000 Karongo Waitito kutoka Kitale kwenyewe mchango wake wa shilingi 1000 makofi mazuri. Penina Mwangi ni muibaji kutoka Kitale ametumana na shilingi 1000 makofi. Jameni mtanipa makofi ya kutosha. Kama hautoi wewe sio muibaji basi utanipa wimbo kwa sababu unipei makofi. Sasa mimi nitakaa nikiangalia nani wewe mwenye anipei makofi unanipa shilingi 1000. Tunagoja mchango wa Chege Ben na Chege Ben akitoa hiyo namba ningeomba tu nipewe tupe watu ama iwekwe pale tuione mwenye anataka kutoa mchango wake kupitia Mpesa au watu wasihangaike hata sijui Chege Ben kama ametupa shilingi 10 ama ametupea ngapi Chege Ben ametupa shilingi 1000 makofi mazuri kwa Chege Ben Niliwaambia majina yangu naitwa Masekongo na wewe ni Wekongo. Simbarikiwe sana. Tunataka kutambua uwepo wa wageni. Mgeni wetu Mr. Simon Mulanga. Mr. Simon Mulanga kama ameingia. Grace Insurance. Grace Insurance kama ameingia. Mgeni wetu Grace Insurance wa insurance kama ameingia. Mgeni wetu Julia Waithera. Ni Julia sama ni Julia Waithera. Ametumba kwa Mpesa. Ametupa kwa Mpesa shilingi 2000 makofi mazuri. Hai jameni, haya makofi haya. Ni watu wamefurahia Mungu kweli. Ama watu wajapewa kitu wako na baridi. Yeah? Wamepewa kitu. Yeah? Kama basi wana baridi kwa tumbo wakubali tushangilie Bwana kwa sababu yeye ni mwaminifu. Na ndiye amefikisha siku ya leo. Joyfre Karioki. Mgeni wetu Joyfre Karioki. Sijui kama ametuma ama amefika. Joyfre Karioki ametupa shilingi 1000 makofi mazuri kwa Joyfre. Makofi mazuri kwa Joyfre. Teri Masinde nipigie makofi ya Joyfre. Kama mnanionea muibaji anaitwa Terry Masinde anipigie makofi kwa sababu ya ya Joyfre Karioki. Tony Madenge. Makofi mazuri wa makofi mazuri. Na nusu ya Moranga shilingi 1500. Tupimpe makofi mazuri. Mungai OCS. Mungai OCS Chepkube. Sijui kama amefika. Mungai OCS. Makofi mazuri kwa Mungai OCS. Moja. Moja. Ametupa shilingi 1000. Mungai wa Chepkube ama OCS.
nataka tupewe waibaji wengine wawili watutumbuiki waibaji. Tunataka kutambua uibaji wa Zipi Mosemi. Zipi Mosemi. Tushangirie Zipi Mosemi all the way from Bungoma. Bwana asifiwe. Zipi Mosemi kutoka Bungoma, kanisa la Apostolic Faith Church. Mimi sio mgeni hapa. Nimekuja mara kadhaa dadisi ndio. Na nitarudi. Wasikae chini waibaji tukigoja wimbo ya dugu yetu Masai. Na apewe maiki atuambia anaitwa nani. Na nyinyi hamutajua mulikuwa uibaji kwa sababu hamuibi mumekaa chini. Kama Mungu alikuwa amepanga utakuja uibaji wa Helena uponee hapa, utaenda na ugonjwa wako. Kwa sababu hujakubali kukopalete, nyinyi mnataka kuangalia uibaji. Sisi wata tulikuja katika ukumbi wa uibaji tukubali kujiachilia kwa Mungu. Si ni ukweli? Yeah. Mkubali wimbo ingie mpaka kwa mifupa. Karibu Masai. Hallelujah. Si kwanza ni wape salamu. Praise the living God. Nisalimia mahali popote ulipo. Kama unaniona. Ni wangapi wamelala? Hallelujah. Kwa majina naitwa Benjalai Sambao. All the way from Narok. Praise the living God. Niko hapa kwa ajili ya Helen K. Hallelujah. Na wengine wenyu ambao mnanijua. Si mnanijua? Ni wangapi wamesha iniona? Praise the living God. Kwa hivyo niko na heshima sana kwa ajili ya Daddy Bishop. May God bless you so much. I want to touch that anointing. Na msijiulize mbona ninajua English. Hallelujah. Kwa hivyo sichukui muda. Saka tufanya hivi. Kwa Shamo baba, shamo de nebo nalu. Yo lo soy así.
Mwibaji anaitwa Teli Masinde. Kwa hivyo waibaji bado wasimame, kama sijawaambia wakae. Wanakaa tu, kama sijawaambia mketi, mnakaa tu hapo hapo. Yeah? Teli Masinde. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ah, nafikiria MC aliongea kitu hapa na tukutilia manani. Kwa hivyo kabla ni imbe na niseme kitu, chukua simu yako. Chukua simu bwana. We, Bishop anasemanga nini ni better than what? Nini na dhabihu ni? Kutini ni bora kuliko dhabihu. Chukua simu. Ninulia tu simu yako juu na uende YouTube. Tafuta jina Helena K. Bwana, hiyo tu ndio tunataka kufanyia Helena. There's nothing we can give her today. Please take your phone. We are subscribing. Tuko wangapi hapa hivi? Those are 100. Tuko above 2, tuko tu above 200. Wewe ni aje? We are above 200. Chukua simu na kuonyesha vile tunaenda. Enda YouTube. Search Helen K. Haraka haraka tumalize hiyo biashara. Hiyo biashara ni haraka haraka tu. Ona dere na wera moige. Dere na wera moige. Ni wathi anaona Helena K. Ona. Na wangapi wameniona bwana wabariki? Ni mkono juu kama umeona Helen K. Subscribe. Enda hapo mahali kuna kasabu. Sub. Ukimaliza konga kuna mahali kuna account kitu kanaonesha kama kengele. Gonga hiyo kengele. Bwana Yesu asifiwe. You know God is watching you. Mnajua Mungu anawaona. Mungu anawaona kama haufanyi hivyo. Haraka haraka kwa sababu ya masaa. Helena confirm hizo sababu zinaingia ndio tujua watu wanatuchezea ama wanafanya ile inayofaa. Helena confirm. Bwana Yesu asifiwe. Tumefanya hivyo. Bwana kutoa mziki. Tuharakishe kwa sababu ya masaa. Tuharakishe. Umemaliza. Baba Bishop amemaliza. Tukiendelea mtaendelea kusubscribe. Kushare, kucomment. Sawa, mimi naitwa Terry Masinde. Ukitaka pia enda huko. Leo sio siku yangu, but ukitaka enda tafuta Terry Masinde pia sabu. Nataka kufanya mbo unasema rejoice. Pigia Yesu makofi. Alafu tusimame wote. Tusimame. Bwana listen to the voice of the Lord. Hearken to the news of happiness. Mshango wao. Tuwape shangwe na vigeregele wanapoketi. Jameni watu wameboeka. Sijui kama wamelipewa chai. Jameni kumeboeka. Tushangilie Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu. Tuweke shangwe na vigeregele kwa sababu ya Mungu. Tulianza na nani? Masai, Teli Masinde. Na unaweka kwa simu. Na zipi?
Nagoja mchango waibaji. Tusiwape nafasi ya waibaji na wakose kuturetea mchango wao. Ni makosa sana. Huyu anaitwa Cherry Masinde. Ameleta moja. Moja. Nusu. 1,500 makofi mazuri. Huyu anaitwa Zipi Mosemi moja. 1,000 kwa Zipi Mosemi. Masai ameniletea shilingi 200 na anasema kuna zingine anaweka kwa simu. Kwa hivyo naomba apewe nambari ya Helena iko pale Masai. Masai umeiona? Weka hapo mchango wako na Mungu atakubariki sana. Nataka kutambua mgeni wetu wa Elizabeth Wanyonyi. Elizabeth Wanyonyi, makofi mazuri kwa Elizabeth Wanyonyi. Anasema pia ako na wimbo na ako na haraka, kuna mahali anataka kukimbia. Kabla atengeneza wimbo wake, sijui kama uko karibu, uko tayari? Apewe mic. Apewe mic. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni wa Joisenda na kaka Mkuywa. Hallelujah. Kuna wimbo unaitwa Mbayo Wele Olinga Ewe. Tuliimba na mama Ann. Mam, tafadhali na kusii. Alafu waimbaji wengine tunaweza simama juu tukimshangilia Bwana, tukumuimbia Bwana. Hallelujah. Simame si wote juu. Hallelujah. Nda huyanza. Praise and worship Bwana. Hapo Helena, kwa sababu ya nafasi za watu wenye wako kwa haraka, naomba unipe mchango wako. Nataka kuita wageni, maybe wewe uko kwa haraka na umealikwa na kadi na Helena. Wewe sio mgeni, wewe sio muibaji na uko na haraka. Ningependa tu munipe mchango wenu, usiende na pesa yetu. Na mtabarikiwa sana. Huyo anaitwa Ngoge. Ngoge ametupea moja. Elizabeth anasema kwa grupu alieka 500 na ameniletea 500. Makofi mazuri kwa Elizabeth. Mama Sera ametumana na shilingi 200. Oh baba, baba Sera ametumana. Mwaliko wa kadi. Kama wewe ulialikwa na kadi na wewe sio mgeni. Hii ni ya mama Wangare Upland. Makofi mazuri moja. Peter Maina ametuletea moja. Moja. Mbili. Mashari ametuletea miringi 200. Au Pastor Hudson Kanini alikuwa mgeni, ametumana na moja. Jameni moja. Nusu. 1,500. Edward Kiuna ametumana na shilingi 1,000. Makofi kwa Kiuna. Dada yetu Wangale ametuletea shilingi 500. Makofi mazuri. Huu ni muibaji.
anaitwa Eunice Jadhi, lakini yako kwa haraka na kwa sababu hajafikiwa atakuja kutuibia hiyo siku nyingine, lakini mchango wake ameacha shilingi 1000 makofi. Kingori Bungoma Mobile ametumana na shilingi 1000 makofi mazuri. Mrs. Wakahio shilingi 300. Charles Boro ametumana na shilingi 1000 makofi. Joyce Center Chwele wametumana wa maama. Reverend amefikisha shilingi 2000 ya kanisa letu la Chwele, makofi mazuri. Na yake mwenyewe ameleta shilingi 1000, makofi mazuri. Ndugu yetu Kivideo kutoka all the way from Chwele shilingi 1000. Mama yetu Mama Gerard ametuletea 500, makofi mazuri. Mama Masi ametuletea shilingi 500, makofi mazuri. Huyu anaitwa Pervis Ndegwa ama Mama Njoki 500. Mama Isaac shilingi 1000, makofi mazuri. Huyu madam najua anakaa pesa. Semeni pesa. Unamwona anakaa pesa? Yeah? Pesa. Huyu anakaa tu pesa. Sijue aibe. Tumpe mic. Yeah? Acha tusimpe kibarua kigumu, yawezekana hajui kuongoza kama mimi. Lakini ametuletea mchango wake wa shilingi 500, makofi mazuri. Huyu ni mke wa mchungaji wa Chwele shilingi 500, tumpe makofi. Prudence Wainaina alikuwa mgeni shilingi 1000, makofi mazuri. Nimoko ya makofi. Yeah? Kinya Kahiga ya goku, mbaka Kahiga ako hapa na munipi makofi. Ya munipe makofi mazuri ya Kahiga. Unajua Kahiga hanaga mchezo. Yeah? Munamjua? Ebu wacha niumpe maiki kwaza wasalimi. Bwana asifiwe. Bado nimeokoka. Naitwa Edwin Kahiga Wanyutu. Na ninawapenda. Nimekuja kusupport one of our own. Niko nafikiria kuna wimbo tungempa nafasi. Ati ametupa shilingi 2000 na nataka kuongeza ya kutoa. Tupe 500 ya kutoa kwa sababu umetuma kwa M-Pesa. Tumpe Kahiga makofi mazuri. Simewambia huyu hananga mchezo. Nimemuitisha 500, amenipa 1000. Makofi mazuri kwa Kahiga. Na alikuwa amepeana 500. Baba sijakujua jina. Amefanya hivyo. Simamjua. Magana matano. Sisiri amesema hawezi rudi nyuma. Na sijui huyu. Herani Kipe alienda wapi. Paka Kipe mwenyewe simuoni. Ataonaje haya maajabu ya Mungu. Kwa sababu kupata kualika watu na wanakuja mwaliko sio jambo nyepesi. Huyo dada yetu ametupa pesa mingi, abarikiwe sana. Yeah. Teli Kamau shilingi 500 kwa Teli Kamau. Mama Tabi amesema 500 na kwa sababu muda umeenda alikuwa nataka wimbo lakini hata ipa leo. Huyo anaitwa Mama Ngoge. Mama Ngoge shilingi 500, makofi mazuri kwa Mama Ngoge. Huyu anaitwa Kezia Moraya ama Mama Naomi shilingi 500. Huyu anaitwa Nyambura ametuletea pesa mingi, tumpe makofi mazuri. Sijuke na muna mwingine alikuwa mialikwa kwa kadi. Asichukui pesa yenu ili muende, bado tuko hapa. Huyu anaitwa Mama Nyambura. Mama Nyambura ametuletea pesa mingi shilingi 500, makofi ya Mama Nyambura. Shiro ametuletea shilingi 200, makofi mazuri kwa Shiro. Ma
Makofi mazuri mazuri kwa Shiro kwa sababu ametuletea mchango wake. Na tunaendelea vyema. Nimesema kama ulikuwa umealikwa kwa kadi, wewe sio mgeni. Tunataka kutambua uwepo wa mgeni wetu anaitwa Ikue Ikue. Sijui kama ametumana ama amefika. Ikue Ikue akifuatwa na Ben Men. Mgeni wetu ambaye anaitwa Ben Ben, kama ametumana ama amefika niambiwe. Emmanuel Karama. Mgeni wetu wa heshima anaitwa Emmanuel Karama. Emmanuel Karama ametupa mchango wake moja. Shilingi 1,000 kwa Emmanuel Karama. Vincent ametuma mchango wake shilingi 1,000 kwa Mpesa. Uko nazo? Mesa Daniel Akasa. Daniel Akasa. Mesa Daniel Akasa ametuma. Wimosha mota viraga. Wento tanoga. Moja, Emmanuel Akasa ametupa shilingi 1,000 moja kwake. Mbili, hata waibaji mawazo yao imeenda. Niwekee waibaji mwingine, nani anafuata? Nataka kutambua uibaji ama muibaji mmoja anaitwa Susan Kamau. Karibu sana Susan. Na kama wewe umealikwa na kadi na uko na haraka, usikubali kwenda na pesa yetu kwa sababu tumekuja kusupport our sister. Hata huu muibaji asiende, ni yeye ataiba hapa, ni aende ni Wildoret. Sasa sichukui mchango wake kwa sababu bado hajatupa wimbo wake, si ni kweli? Eh, huyu namjua sana, ni rafiki yangu, anaitwa nani? Next weke Suzy K all the way from Mendoret. Hatuwezi kosa kumpa uimbaji wake. Suzy Kamau akimaliza uweke huyo wa Suzy K. Trezy K. DJ. Okay. Thank you.
nataka wimbo wa Tuesday. Kutambua uwepo wa mwimbaji wetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Tracy K, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Ukiingia kwa YouTube tafuta Tracy K ya TRESY, alafu una space kidogo unaweka K. Utapata nyimbo zangu hapo, unisupport. Ora Irohe. Ora Irohe. Ora Irohe. Toke hado wapaka kuidigo Tegeto na nyamu sitikale jio Kukuta wakoro ya kunde wapata Ukeo tigogo komandia kuidida Nalikuwe tomenye kaidero idigo Idigo lorumu takikwa Idigo na koma sanke idigura Beoke mwadani nego kuidida. Hapo na uko kwa haraka unaniletea tu mchango wako usiende na pesa zetu za heri ke mwimbaji mwingine ambaye wanaenda pamoja na our sister Doret, na tutaki awachwe na gari pia wekewe kifungo kimoja peke yake. Na waimbaji huyu wakimaliza kuimba, nataka wa Joy Center wote, washirika wote wa Joy Center wao wamejitayarisha kwa sababu wajaniletea mchango wao kama Joy Center. Haleluya. YouTube ni Mumbi Esther Official. Naomba tuwekewe wimbo. Paondo ine oyo. Ore huya masha kwa sika. Alza wimbo. Ore huya tutaro tanarito hamono. Ore huya masha kwa sita na hoha. Hanyo kangai. Ona kia mwaya wakwa kumaondo ine oyo. Ore huya masha kwa sita na hoha. Ore unya masha kwa sita na hoa. Ore
kama kuna mgeni mwingine, mwimbaji mwingine wa Eldoret nimeacha. Kama wameisha wa Eldoret, naomba wanipe mchango wao. Dada yetu barikiwa sana kwa sababu ya kuti. Ametupa shilingi 500, makofi mazuri kwa Treskei. Paulo Moreidi ametupa shilingi 1000, makofi kwa Paulo Moreidi. BS ametupa 500 na anasema anatupa kwa simu shilingi 500. Esa ametupa shilingi 1000, makofi ya Esa. Mwangi Mombasa shilingi 1000. Anasema jina lake YouTube ni Susana Kamau, shilingi 1000. Soita shilingi 500. Naomba Joy Center wote wasimame. Joy Center, Church Bungoma. Naomba Joy Center wote, Church Bungoma. Washirika wa Joy Center, unajua singe wapea wa kwanza wasiende, watuache hapa na sisi ni wageni. Kwa hivyo nimejua hao ndi watakuwa wakatikati. Joy Center, kanisa letu la Joy Center Bungoma. Joy Center Bungoma. Joy Center Eldoret. Kabla wanajipanga naona chairman wao, sijui chairman ama nani ameanza, amesimama. Wakijipanga wote sababu nataka kuona wote. Kama kuna mwenye amekuja na Joy Center Eldoret anilete. Luzu Jeli shilingi 500. Huyu anaitwa Baba Kamau shilingi 300. Ndugu yetu anataka kutoa mchango yake aende. Nimemwambia aweke kwa Mpesa. Joy Center Eldoret kama walikuwa wametumana.